K. Ni so vijana so waze wote tuwe sabiwe sensa kwa maendeleo ya kwangu mina wewe mina sema so vijana so waze wote tuwe sabiwe sensa kwa maendeleo ya kwangu mina wewe ojamani so vijana so waze wote tuwe sabiwe sensa kwa maendeleo ya kwetu sisi sote wa Tanzania uwe sisi sote we jambo la mama ndola kwetu wa Tanzania tushirikiane kujenga taifa bora nasema jambo la mama ndola kwetu wa Tanzania tushirikiane kujenga taifa bora o jamani wa Tanzania taifa bora nasema ewe mzazi na mwanao tulia nyumbani Agosti 23 sensa watu na makazi na wafanya kazi maofisini tulie nyumbani Agosti 23 sensa watu na makazi uwe sensa watu na makazi siku ikifika mwenzenu sitokubali nitakuwa wa kwanza mwenzenu kuhesabiwa we siku ikifika mwenzenu sitokubali nitakuwa wa kwanza mwenzenu kuhesabiwa Sensa we ukuna chekere makala ni washafika we kazi inendere basi twende unola sensa we ukuna chekere makala ni washafika we kazi inendere acha iye baba MC Hamza pa Konk yoji amunyoji zangu mkwani Morogoro babala wewe manager S is the boss lady wewe acha Thank you.